Msijaribu, hiyo upuzi, utakutana na serikali. Hao maofisa hawaja kuja kufanya siasa hapa, hawaja kuja kupendelea mtu hapa. The officers were brought here of one instruction: to fight crime and deal with criminals. Wewe umejifanya shujaa, enda uchukue hiyo silaha yako, anza kazi kutoka saa nane. Nataka niwahakikishie hivi, kikosi cha usalama ambacho tumeleta hapa sio cha muda, kitakaa hapa milele. Nataka pia niseme hivi, nimesikia kuna mapendekezo ya kwamba tuongeze hata sehemu zingine zipate kikosi kama hicho hicho, ndio kila sehemu iwe na kikosi. Nataka tusema tutaongeza, kwa sababu tuko na askari wa kutosha kulinda wananchi wote katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wale wamezoea mambo kama haya, muendelee na I'm going to meet with you whenever you try what you have been trying. Hii nchi yetu tusipochunga, tutachoma Kenya, na itachomeka na mambo kidogo kidogo kama hii. Wakati viongozi walikuwa wanaongea hapa, niliona watu wale wanafurahia mambo ya amani na mambo ya kutuliza mambo ya vita. Ni dada zetu na akina mama peke yao, kwa sababu mumeumiza, sisi wanaume tumeumiza dada zetu, tumeumiza wake zetu, tumeumiza mama zetu na watoto wetu wa kike. Kwa sababu wakati tunaanza hii fitina yetu na upumbavu, wao ndio wanapiga nduru na kuhangaika, na hao ndio wanaumia. So hapo ndio tumefikishana. Ule yako na silaha ambaye anataka kutumia ajaribu, na I want to assure you, you do not have in more firearms and more weapons than the government of Kenya. Hiyo bunduki moja ambayo si halali umeficha hapo na mishale tatu, tutapambana na nyinyi, wewe na hiyo bunduki yako mbili tatu, na silaha yote na bunduki na risasi na chochote ambacho tuko nacho cha kulinda wananchi wa Kenya, tujue kama ni wewe ama ni serikali iko na silaha zaidi. Nakubaliana na ndugu yangu Gavana Tunyai, nakubaliana na ndugu yangu waziri wa zamani Mheshimiwa Sunkuli, nakubaliana na dada yangu Rebecca, nakubaliana na viongozi wote hapa na PS ya kwamba tuweke silaha chini ili tuzungumzie amani. Nakubaliana, lakini hata msipoweka silaha chini, tutaendelea na mambo ya amani. Ya pili, niko na tofauti kidogo na hao viongozi wote ambao wameongea, kwa sababu tulianza na mishale Jumatatu, tumeenda kwa bunduki, na hiyo bunduki ni bunduki ambayo si halali. Kwa hivyo ile tofauti niko nayo ni kwamba yes, tuweke silaha chini, lakini vile vile rudisheni silaha haramu kwa serikali. Msiporudisha tutachukua, there is no problem.
Usiporudisha, tutakuja kuchukua. Tuko na askari wa kutosha katika Kenya hii, wa jeshi la polisi, na tukiona ya kwamba tunahitaji nguvu zaidi, kwa sababu nguvu sio wa kwanza. Kuna watu wengine wajeuri walikuwa miaka mingi wamejifanya mashujaa kule Rift Valley kaskazini, wezi wa ng'ombe, wale mabandits. Kwa anafanya ujeuri, wanaingia maparamakoni huko, wanajificha. Kama hapa nasikia kuna mahali mnaenda hapa ujificha. I am going to gazette that area as a disturbed and dangerous area, and you know what that means. You know what that means. Wale wakora walikuwa naiba ng'ombe huko Elgeyo Marakwet, Samburu, sijui nini. Tumewafinya kidogo, tumewazimia taa. Hata kama bado safari hatujafika mwisho, tumezima taa. Mahali walikuwa wanajificha, tumeingia pale, tumewaondoa. Na unajua njia za kuondoa mhalifu ni nyingi. Italingana na kama ni mhalifu anataka kujisalimisha, ama ni mhalifu anataka kupigana na silaha ati ajaribu kupigana na afisa wetu wa usalama. So you choose. So tutawaondoa pale mnajificha kwa njia zozote. Ukitaka kutoka kwa amani, wakora wa toka na kujisalimisha, asante. Lakini pia mkikataa, tutadili na nyinyi. Hii Kenya lazima tusafishe uchafu wa mauaji na uhalifu. Vile viongozi wamesema, kama ni adui kutoka nchi jirani kama Al-Shabaab, tunapigana na hao vile wasiumize watu wetu, that's okay. Lakini watu wa moja, lugha moja, ni familia wale wengi ambao wako standby, wako tayari. Mujaribu ushenzi, mutakipata. I promise. Mimi na hapa, tumeambiwa tusiape, niruhusu ni hape leo. Mujaribu, tutapatana na nyinyi. Ndio.